magazeti na majarida mbalimbali, eleza jinsi Umoja wa Mataifa unavyoweza kufanikiwa. Si unaona hivyo? Kwanza jiulize, Umoja wa Mataifa unaitwaje kwa Kiingereza? United Nations. United Nations. Kwa hivyo unawezaje kufanikiwa? Utafanya nini ndio nchi hizi ambazo zimeungana, si ndio, zifanikiwe? Kwa hivyo kumbuka kuwa umoja huu wa kitaifa una lengo muhimu kwa jamii yoyote ile. Kwanza unataka kufanikisha maendeleo, kuleta amani na ustawi wa wananchi wake, wa nchi ambazo zimeungana katika Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo kumbuka kuwa kufanikisha umoja wa kitaifa kunahitaji juhudi ya kila mmoja katika serikali. Serikali zote pamoja na viongozi na wananchi wenyewe. Kwa hivyo sasa tuzungumzie jinsi ya kufanikisha umoja huu wa mataifa. Au umoja huu wa mataifa unaweza kufanikiwa vipi? Kwanza, elimu na uelewa. Elimu na uelewa kutosha kuhusu utamaduni, mila na tofauti za kijamii za makundi muhimu, makundi mbalimbali ni muhimu. Kuwezesha katika elimu ya kihistoria na utamaduni wa taifa itasaidia kupunguza ubaguzi na kuongeza uelewa tamaduni zote. Kwa hivyo ni elimu na uelewa ya kwanza. Elimu na uelewa ina maana kuwa kila mtu aelimike kuhusu utamaduni wa makundi mbalimbali au jamii mbalimbali. Haelimishwe na kuelewa kuhusu tamaduni zote. Sema tu, tamaduni zote. Pili ni kukuza usawa na haki. Na hapa unahakikisha kuwa huduma zote zimetolewa kwa usawa. Huduma zote, kama ni hospitali, hospitali kila mtu akienda pale hakuna kuangalia huyu ni nani, amesoma kiwango gani. Kila mtu zinatolewa kwa usawa. Huduma zote zinatolewa kwa usawa. Ndio tunasema kukuza usawa na haki. Ndio tunasema huduma zote. Hata ukienda kwenye polisi unahudumiwa tu, hawataki kujua umetoka sehemu gani. Au watu wanalindwa bila kujali taifa lao. Tatu, kujenga taifa lenye utambulisho mmoja. Kujenga taifa lenye utambulisho mmoja. Ina maana gani kujenga taifa lenye utambulisho mmoja? Hapa inakisha kuwa hakuna makundi yanatengwa, hakuna ukabila, au watu hawafanyi nini, hawabaguliwi kulingana na ile dini wanatoka. Kuna ule usawa wa taifa, utambulisho mmoja. Unajitambulisha, nyinyi wote mnasema sisi ni wa Kenya. Usemi mimi ni Mkamba. Usemi mimi ni Mjaluo. Unasema mimi ni Mkenya. Kwa hivyo hakuna ubaguzi, hakuna ubaguzi. Pia kuna mshikamano na ushirikiano. Kwa hivyo jamii inakuja pamoja kushirikiana katika shughuli za kijamii na za kiuchumi. Mshikamano na ushirikiano, wanashirikiana pamoja. Kwa mfano nitakupa mfano mzuri, kama kuna janga, kuna sehemu nchini, tuseme hapa Kenya, watu kuna njaa, si ndio? Hakujanyesha mvua. Tunaungana sote kama taifa, tunatoa mchango na kuwapelekea nini? Chakula. Tunatoa chakula na kuwapelekea. Pia kuna utawala bora, utawala bora. Kwa hivyo hapa utawala bora ni pale ambapo unatawala kwa haki na uwazi. Yaani kuna demokrasia. Demokrasia ni pale unaweza kupigia kura yule mtu unataka, si ndio? Unaruhusiwa kupigia kura yule mtu unataka. Yule mmoja alikuwa anaitwa nani? Shule wakati wa kura nyinyi wampigia, mjafika miaka hiyo, lakini ulikuwa unaweza kumpigia Raila au nani? Au nani huyo watatu alikuwa nani? Ndiye nakwambia. Sasa hapo inaonyesha kuwa sisi tuna demokrasia, si ndio? Tuna demokrasia. Utawala bora unapaswa kuwa na kidemokrasia yenye uwazi na kuheshimu haki za kibinadamu. Kwa hivyo kila binadamu ana uhuru wake. Pia kupambana na chuki na ubaguzi.
kupambana na chuki na ubaguzi. Kama unabagua mtu kwa sababu ni kilema, hapo ufanikishi malengo ya umoja wa kitaifa. Kukuza mazungumzo na majadiliano. Kwa hivyo makundi mbalimbali yanaruhusiwa kushughulikia matatizo yao na kujenga uelewano kwa kujadiliana na kuzungumza. Kwa hivyo kukuza mazungumzo na majadiliano. Kwa hivyo ndio maana hapa unaona wakati ambapo kwenye vituo au stesheni unaona kiongozi wenu yuko pale anajadiliana, si ndio, na kiongozi mwingine, ni kwa sababu kuna kukuza mazungumzo na majadiliano. Unaruhusiwa na hojiwa kujenga taasisi ya umoja, kujenga taasisi za umoja. Hapa taasisi za umoja ni kama shule zenye mchanganyiko wa wanafunzi, makongamano ya kitamaduni, miradi ya maendeleo kuboresha maisha ya wananchi wote. Kwa hivyo unajenga taasisi za umoja, sema hapo kwa mfano shule. Si unaangalia shule hapa, si mko hivyo? Hata chuo kikuu. Si hata kama wewe ni watabaka gani unakuja, si ndio? Hata kama kwa taifa lingine tuseme Uganda unaruhusiwa. Na mwisho kusuluhisha migongoro. Ni unasuluhisha migongoro mbalimbali kwa ili kuweza kuelewana. Kuna moja ambayo tulikuwa tumeandika, kujenga uzalendo na upendo kwa taifa. Kujenga ama ni kukuza? Kujenga. Nimesema kujenga uzalendo na upendo kwa taifa. Yaani unapenda taifa lako. Unahakikisha kuwa umehamasisha, yaani umeambia kila mtu au wananchi wote wameruhusiwa kutoa mchango wao katika maendeleo na ustawi wa nchi. Hayo ndio malengo ya umoja wa kimataifa.